majina naitwa Justin Manuel Ibrahim, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Ngola. Mimi ni mfadhiliwa shirika CDO kupitia mradi wa Changalawe. Shukuru Carlo, Luca na Robert kwa ufadhili wao katika shirika hili la CDO, linatusaidia katika kupata chakula na kunufaika vizuri. Kwa jina naitwa Silvestika Lameki, mfadhiliwa shirika CDO kupitia mradi wa Changalawe. Tunashukuru wafadhili wetu kama Carlo, Robert na Lucas kwa kutufadhili, tunapata chakula cha kutosha ili kuweza kumudu masomo yetu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa jina naitwa Mwalimu Musa Amal Hassan, ni mwalimu wa chakula katika shule ya sekondari Mangola. Tunashukuru shirika la CDO Changalawe kwa ufadhili wa chakula kwa wanafunzi, kwani umeboresha ufaulu kwa wanafunzi ambao wanapatiwa chakula, lakini pia umepunguza utoro katika shule. Tunashukuru na tunawatakia kazi njema.